Wale ambao wanahujumu hii program ya universal health coverage ni wale makatel ambao wamekuwa kinufaika na wizi kwa NHIF, na mmeripoti hiyo wizi hata nyinyi kama wanahabari, ile wizi umekuwa ukiendelea kwa NHIF, na ndio hawataki mabadiliko kwa NHIF ili waendelee kupora mali ya umma. Lakini tunataka tuulize mahakama, sababu wanatumia mambo ya hongo kwenda kuhongana ili wapate order za kusitisha miradi ambayo inakuja kusaidia mamilioni ya wananchi. Mahakama pia wakue wangwana, wakue wa Kenya ambao ni patriotic Kenyans, waangalie the greater public good, sio kuangalia